Na huku hayo ya kijiri, shughuli za masomo zimetatizwa katika chuo cha mafunzo ya matibabu huko Moi baada ya wahadhiri kugoma wakidai kutolipwa marupurupu yao kwa kipindi cha miaka miwili sasa. Mwanahabari wetu Alfas Lagat ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Ndiyo taswira halisi iliyodhihirika hii leo katika chuo cha utabibu cha Moi. Baada ya wahadhiri ambao pia ni madaktari katika hospitali ya rufaa ya Moi kugoma na kutatiza shughuli siku nzima. Kuwa affected na the same strike ya lecturers yenye ilikuwa inafaa kuwa imekuwa sorted last year. Cha muhimu ni kuelewa kuwa hii strike iko Moi University peke yake. Wahadhiri wanasema kuwa walitoa ilani rasmi kwa afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Moi na vile vile naibu chancellor wa chuo kikuu cha Moi mnamo tarehe 6 mwezi huu kuashiria kuwa endapo hatua mwafaka kuangazia marupurupu yao haitachukuliwa basi watagoma na kususia mafundisho pamoja na huduma hospitalini. All the money is in treasury, not it has not yet been released to the Ministry of Education for it to come to Moi University. Na huku wanafunzi wa chuo kikuu cha utabibu wakilazimika kukaa nje ya madarasa kufuatia mgomo huu, wanahofu kuwa ratiba yao ya masomo italemazwa na kuwalazimu kutumia muda mrefu kando na matarajio yao. Profesa Magoa mwenyewe ni daktari. Tunataka akae chini na madaktari wetu, aweze kuelewana na wao, aweze kuwalipa na hakikisha ya kwamba sisi tunamaliza. Tayari tumeshaumia mwaka mzima, mwaka mwingine wa pili unaumia, na si kwa tumeanguka mitihani. Sisi wote tulio hapa tumesoma, tujasoma. Afisa mkuu mtendaji wa MTRH amesema kuwa wanaogoma ni wahadhiri wa chuo cha Moi. Kisalia kubainika iwapo makubaliano yataafikiwa kuhakikisha operesheni inarejeshwa kuwa shwari. Alfas Lagat, Runinga Citizen.